Lakini nitumie nafasi hii kusema wazi kwamba kwanza nawapongeza mmepata wilaya. Pongezi zangu nawapongeza sana. Lakini napenda niwaambieni siri mnayojua kwamba isije kuwa mheshimiwa John Pombe Magufuli. Nataka nimpongeze sana mbunge wenu. Walioomba wilaya ni wengi sana. Waliopata ni 9 tu. Na ya Magufuli imo, nampongeza sana. Lakini nampongeza pia kwamba katika wilaya 9, 4 za kwanza zenye majengo zinazojengwa sasa hivi ni pamoja na Chato. Kama asingekuwa Magufuli hapa msingeona ndani. Nampongeza sana bwana Magufuli. Lakini kwa ujumla nampongeza kwa moyo wake wa kutumikia watu. Jamani, kuna wabunge na wabunge. Wengine mnatujua. Kuna wabunge wanaokwenda kule Dodoma. Sitaki kusema sana wasio kanitafuta kula vibaya. Bure a. Lakini kuna wabunge wanaokwenda kule Dodoma wanakwenda vyao. Huyu mlie mtumwa wa Chato, haendi vyake. Anakwenda kwa niaba yenu. Nampongeza kwa jitihada zake nzuri sana. Lakini haishangazi, maana hata wizara alizopewa na serikali huwa anazimudu. Sasa kama anamudu yale ya kitaifa ya nyumbani atachije kumudu. Wazungu wanasema charity begins at home, na yeye ameanza charity hapa nyumbani. Nampongeza sana mheshimiwa John Magufuli.